huku US mambo inaenda. Kazi ya sewage tu. Wase wa sewage wamenua maferari huku hivi. Ndaka ndaye nikuonyesha Ferrari ya besta yangu. Alikuja kitambo huku hivi. Ya alishanunua Ferrari yake. Kwa hii kazi ya sewage tu. Na kama alipoa $1,000 per week. Sababu najua ni kazi risky. Sometimes he begs. You place you jail kwanza wakati wa winter ikiwa baridi you base you jail hapo najua ni kazi wazungu wezi fanya hii kazi wazungu wezi fanya ndio maana sisi ndio tuna sisi ndio tunafanya kuna kuna samaki kweli si ukumbuki kwa ukumbuki nani akitoa samaki ile siku ule general nani lakini hiyo samaki bana mimi siwezi kula samaki naishi kwa mafi mimi siwezi kula sababu hiyo samaki inaishi kwa mafi alafu kwanza nasikianga yende iko healthy yende ni organic samaki inaishi kwa mafi mimi siwezi kula si pia ulicheki zile bata pia si nani alikuwa ule mkisi si alikulanga hiyo bata kwa akina watatuonesha mambo sana alafu vile kisi wamejia huku US wata fikiria huku hivi ndio nini hii nati ya ambia na meanga tuku US kama hito angalia huku nyasi kama hii ayezi yonekana Kenya US mambo ni kati mambo ni nyororo maisha nyororo kuna besti yangu alinua Ferrari na hito ya nini kasa ya fuel hata inuonyesha ya Ferrari hibu onyesha Ferrari, ah. Imekita tu hapa saa hizi. Tungoje kidogo. Alinua Ferrari. Sasa waneshe lebo, waneshe lebo, waneshe lebo. Boy HM5. Huyo ndo alinunua Ferrari sasa. Ferrari, ndo hii Ferrari hapa hivi. Eh? Hivyo. Kujeni US. Kitu tu naweza mwambia mkuje US mfanye kazi. Mtapata pia nyi Ferrari zenu. Mimi nataka kubai Lamborghini.